Mwanaume, kabla hujamuoa mwanamke yeyote yule, kwa karne ya leo tulipofikia, chunguza tabia ya muhimu sana kwa huyo mwanamke ili usiende kujuta huko mbele. Hasa tabia ya heshima, na sio heshima tu, heshima ya kijinsia. Sijui kama unanielewa. Tazama namna ambavyo yeye anawatazama wanaume, yaani angalia na mtazamo gani juu ya wanaume, na hasa chunguza mahusiano ya yeye na baba yake. Huyo mwanamke anamchukuliaje baba yake? Anamuongeleaje? Yani anamuelezeaje baba yake kwako? Namna anavyomuelezea, msikilize sana. Sikiliza sana huyo mwanamke anavyomuelezea baba yake, kwa sababu ukifeli utaenda kulia. Usije ukafikiri huyo mwanamke akimuelezea baba yake vibaya atakuheshimu wewe. Sahau. Na kama ukishindwa kupata mtazamo wake yeye kuhusu baba yake, uliza kuhusu mama yake, namna ambavyo huwa anamuelezea baba yao kwao. Yaani taka kujua kwamba mama yake huwa anamzungumziaje baba yake kwake yeye, huyo mkeo mtarajiwa unayetaka kumuoa. Namna ambavyo mama huwa anamuelezea baba yake kwake, hivyo ndivyo atakavyokuja kukutreat wewe kama mwanaume. Sio kama unanielewa? Kama mama yake anamuelezea baba yake kwa ubaya kwa huyo mwanamke, na ukasikia hata yeye amejaa kwenye mfumo wa kumzungumzia baba yake vibaya, hataki kujitegemea, kutumia akili zake kuchanganua mambo, ndugu yangu, kimbia. Huyo mwanamke hatakuheshimu. Jinsia ya baba yake ndiyo jinsia yako wewe. Kama ana chuki na baba yake, maana yake huyo ana chuki ya kijinsia. Hata wewe atakuchukia kwa sababu wewe ni mwanaume, kwa sababu sisi ni binadamu, hatujakamilika. Kwa hiyo kuna wakati na wewe ukiwa na changamoto fulani kama binadamu, huyo mwanamke ataacha kukuheshimu hapo hapo na ataanza kukuchukia, na namna ambavyo anamuelezea baba yake ataanza kukuelezea wewe pia. Kumbuka, watoto huwa wanachukua tabia ya mama kwa asilimia kubwa kuliko tabia ya baba, na huwa wanajifunza vitu kwa mama kuliko kujifunza kwa baba, hasa sisi watoto wa kike. Kwa hiyo kama mama yake huwa ana mtazamo mbaya kuhusu wanaume na anamuelezea mtoto wake, kaa ukijua hivyo ndivyo huyo mwanamke wako atakavyokuchukulia wewe. Yaani kama ana kamgogoro ka kijinsia, kuto kuipenda jinsia ya kiume na kuizungumzia vibaya kwamba baba yetu sisi alikuwa hivi, baba yetu sisi, yani kuna namna anaongea vibaya kuhusu baba yake, ndugu yangu, wewe jichanganye, utakuja kulia. Usije ukajiona wewe ni malaika. Kumbuka hiyo ni jinsia moja. Baba yake ni mwanaume na wewe ni mwanaume. Kama ameshindwa kumuelezea vizuri baba yake, wewe ni nani? Kama ameshindwa kumheshimu baba yake, wewe ni nani? Hiyo lazima ujue. Ishi ukiwa unaiweka kwenye akili yako, usije ukajichanganya. Na ndio maana wengi wenu leo hii mnaoa wanawake ambao wana chuki za kijinsia bila nyinyi kujua. Pengine walipandikizwa na mama zao, au namna ambavyo walikuwa naishi na baba zao, mahusiano yao hayakuwa mazuri. Kwa hiyo wamekuwa wakiwa kwenye hali ya kuwachukia wanaume. Usije ukafikiri anamchukia baba yake tu, hata wewe atakuja kukuchukia siku moja. Kwa hiyo ni tabia muhimu sana kwa wewe mwanaume kuichunguza kwenye karne ya leo, kwa sababu hii karne ya leo kuna vita kubwa sana ya kijinsia inayoendelea. Nadhani wewe kama mwanaume unanielewa. Ukiona huyo mwanamke wako mtarajiwa ana namna yoyote ambavyo ana mgogoro na jinsia ya kiume, kaa naye mbali, kwa sababu hicho kisasi atakulipizia wewe. Namna anavyomuelezea baba yake siku moja atakuelezea wewe. Kwa hiyo kaka, kuwa makini sana.